shida iko wapi? Mbona umepungua pungua siku hizi? Sikuelewi. Na kwa sababu juu niko na stress nini? Sasa hii hata nimempigia boy wangu nikamwambia nasikia njaa, akaniambia yeye anitumanishia pesa. Paka sasa hii anitumanishia na kaa nikiangalia simu niko hivi tu naangalia simu kila masaa. Utafanya nini? Wewe nilikwambia achana na kina Juma. Au kunisikia? Si unabambika nao Arabu? Wachana kina Juma. Lakini nitafanya nini dadangu? Ukiangalia nkidate baba watu siku hizi ni shida kudate na baba watu. Nitafanya nini? Na nikwambia ni shida. Siwaambia hivi kudate na. Mimi niangalie mimi nakaje? Maisha yangu iko aje? Maisha yangu iko sawa. Cheki simu, cheki mimi na simu mbili, niko na nyumba, hata niko na gari. Wacha kujipa stress na wao. Sitoa mbele. Ni lazima tujibu. Huh? I'm going to go to the house. Isha jipi. Mambo. Mambo. Tulia. Mwani shikashita hivyo. Tulia. Acha. Acha nyamaze ni mkipigia fujo kari. Nyamaze. Tulia. Chimbona. Mama. Nyamaza. Mama. Sibala kwa watu wa gotea nyima ndio za zenu za kizanjeni. Vua viatu hivyo mwaleta rembo. Mama. Chimba. Vua pole nini eh? Afu chimba. Nenda. Anakuja hapa. Hilo dili. Tutulie. Hilo dili. 26 life. Atutoni. iPhone. Hilo dili. Kauka. Sana. Hakuna hata mtu basi anakuja ananiambia kuna kazi. Hata hii ya position ya nini? Hey. Ndio tuangalie kwa simu. Nani anatafuta? Mzomtatu na nini na nyinyi? Mbona mwalia? Hebu ngojeni. Mmoja yuongea. Eh. Nisikize mimi kwanza. Mimi nimeibiwa iPhone na Samsung. Kwa tunatembea na besti yangu kuna wanne wakatuvamia. Uza iPhone, unajua pesa ngapi iPhone? Ngoja, inkuaje paka mwaibiwa. Ngoja ilikuwa tumpita nchi yetu tupata wafulana wa nka tunaibiwa mimi naibiwa simu yangu Samsung yenyewe ndio hiyo. Hiyo na kodi. Kwa nini kwa mwaibiwa? Kwa nini? Ah, si bo, nani vijana kodi kaza. Viatu pia wanachukua. Ona tuna viatu tutembea miguu chuma kale anakokumviga hapa kwa kota kueleweki. Sasa mimi ndio uende uwafuate. Ya pesa nyingi. Nitalipa shilingi ngapi na mimi? Yaani tuongea mimi nirudishie iPhone yangu na Samsung please. Nakuomba. Una uhakika? Maana mimi nakaa hapa kwa naboeka. Sina hata shilingi. Hata chai sijakunywa. Nitakunulia chai, nitakunulia mpaka sapa. Kila kitu. Basi nataka iPhone yangu irudi. Haina neno, tunaenda. Twende, sawa. Muona macho mangapi? Sangi, jamaa. 1 2 3 Sangi. 4. Pona sema macho manne hapo. Matano, manne. Goma macho ma. Hamna kumbapa, hamna kukimbia hapa. Tulia hapa hapa. Hii ndampelekea wife. Tulia siku. Tuona misha vangu. Namtoa mwenyewe ndampelekea. Ya habibi. Wewe mimi mwanikata. Ya ruhi. Tulia. Yangu iruki. Angalia mchongo, angalia mchongo fundi. Angalia mchongo fresh. Nyama. Nambie mnyama. Hii vijana nyinyi mna nini waibia watu hapa? Ngoja jua. Ndio sisi. Nini mbaya? Waibia watu mtaani. Ndio sisi. Nini? Ngoja. Wewe tulieni nyinyi. Mwingia kwa tumwapiga fujo kwa nini? Ngoja. Mimi ni mtu wa serikali, acha mambo yako wewe. Wewe ni njoo. Wewe unashika serikali hivi. Njoo wewe. Wewe mwili tu ni nyama hiyo haitutishii sisi. Hiyo ni nyama tu. Tulia kaa chini, kaa. Ngoja. Usiturushe. Mbona mafanya hivyo? Kaa chini, muka.
Ka. Kaa chini na minyama yako mingi hao, minyama tu mingi hiyo. Utatisha nani? Mtuli angoja tuongee nini? Mbona jana mikwara mbele ya wanawake? Mbona jana mikwara mbele ya wanawake? Subiri basi, subiri. Bua dinga. Pia mzoa mtanye papa kwa wewe. Jo, kuja hapa. Jike. Dinga, hii nyama nyama. Sasa wanangu fanyeni hivi dama. Angalia. Angalia wewe. Ile tuliyofanyia serikali. Sasa angalia, tujitoeeni, okay. Twendeni zetu. Twendeni zetu. Basi twendeni na huko. Kwenda huko huyo. Ah. Huko.